Yes, tuko tayari kwa ajili ya fishing hivi. Tukua tupate samaki kwa kubwa, sato, sangara. Yeah. Tumekuja kuchukua rasmi. So, karibuni sana ndani ya Albert Highland to fishing like this one. Yes, baada ya kuweza kumaliza fishing. Fishing baada ya kuweza kuisha sana, tunataka tuondoke. Yes, tunaingia zetu kwenye boat kama hivi. Na wageni wako tayari kwa ajili ya kuondoka na boat hapa. Kwa jamani, karibuni mwanze booking order za fishing. Yeah, niko na mtaalamu wangu hapa, Mr. Godfrey. Baada ya kuweza kumaliza kufanya fishing, samaki wetu ndio hapa mnayemuona. Basi tunarudi zetu. Yes, na wageni ndio hawa hapa hivi. Bado tunaendelea kufanya fishing tukiwa tuko ndani ya boti. Kwa jamani, karibuni sana. Hapa tutaliwa Lake Victoria tour. Gabalema Island kama jinsi mnavyoona hivi. Karibuni sana. Inapendeza sana. Utali pia unavutia. Utali pia ni eneo muhimu sana ya kuweza kutoa stress. Unaweza kuja ukaenjoy kidogo, inapendeza. Kama kitu kizuri. Inapendeza sana. Zaini Mwanza. Tumefika. Bismarck Rock, na hii ndio Bismarck Rock, nembo ya Mwanza. Oyo! Hello guys, happy Sunday. Happy today, happy weekend. God bless you Sunday. Tumeweza kutana tena leo kwa mara nyingine tukiwa ndani ya boti yetu kutoka Dar es Salaam Beach Garden. So tuna enjoy kama hivi mnavyoona. Imekuwa ni vibe sana, tuko na wana kama hivi. Yes, wame chill kwa video, mnaweza kaja mka enjoy, mkapiga picha. Mkapata tayari mkiwa ndani ya Lake Victoria tour. Yes, mka enjoy. Au sio? Nawapenda sana watu wangu. You're welcome Mwanza, Tanzania. Enjoy the boat tour on the Rock Beach Garden. So don't worry. Yes, good.